pole sana tia huruma na kwa kama hivi. Kwani kachukua mume huyu wa mtu? Hajachukua mume wa mtu. Kumbe. Chuki tu. Kwani vipi mtoka nini hapa? Tumekuja kumshangaa huyu. Anamjui kama mkimbia tu hapa tunakuja ndo tunamkutana ni huyo anamjamia. Soma shayo ya kuloga na hivyo. Bora angekuwa bora angekuwa mtapata na kufanya asma tesa sio bure au muulize kaka labda anajua wewe mpango wa Mungu nakuwa kama hivyo ah sio kama hivyo namfanya binadamu mwenzio kama hivyo sasa tutamsaidiaje binamu wenzetu jamani poleni sana jamani.